Mambo zingine zenye zilitukujia juzi. Tulipata ya kwamba kuna wengine usiku huwezi tembea kwa barabarani ama huwezi tembea barabarani peke yako. La sivyo utakuwa umeibiwa vitu zako. Na baadhi ya wezi hawa tunawatambua. Na nyinyi kama wanakijiji najua mnaweza kupea ukweli. Sasa hizo ndio maneno tunataka tuongelee leo ndio tuujue ukweli. Asante. Jana ngombe yake aliharibu shamba yangu. Unasikia? Nakumbuka. Kwa hivyo saa hizi nimekuja unataka wewe uende kwa huko kwa nyumba ya uma sijui inaitwa ile kinaitwa dala. Unajua dala? Boma yake. Boma yake. Uende ulete hapa tuongee na yeye. Mimi kama mzee siwezi fanya vitu kama hizo. Unasikia? Nasikia. Hata hapa wa